anazosema anapania kukamilisha kama kumbukumbu zake atakapoondoka mamlakani. Kwa baadhi ya Wakenya alionekana kuweka kando ajenda nne muhimu za serikali yake alizoweka hapo awali. Lakini je, tofauti ni ipi kati ya mikakati hii miwili? Duncan Khaemba amezungumza na Profesa Winnie Mitula, mtaalam wa uongozi. Alipokula kiapo cha utawala kwa muhula wa pili, Rais Uhuru Kenyatta aliratibu mikakati kabambe aliazimia kuanzisha na kukamilisha kabla ya mwaka 2022. Ilikuwa ni ajenda nne muhimu za uwepo wa chakula cha kutosha nchini, makazi bora, uzalishaji na afya bora kwa wote. Hapo jana akiwa viungani mwa Ziwa Victoria kwa sherehe za sikukuu ya Madaraka, alionekana kubadili mkondo na kuzindua tena ruwaza mpya inayolenga hoja nne vile vile za ukuzaji uchumi kiupesi, shinikizo la kuwekeza miradi ya thamani kubwa, kurejesha kwa hadhi ya wananchi na kuwepo kwa utulivu wa kisiasa. Zote ambazo kulingana na Profesa Winnie Mitula, mtaalamu wa uongozi, msitu ni ule ule na nyani wakisalia kuwa wale wale. I don't see a bigger departure, but I see trying to have an overarching issue towards the four agenda. In other words, big push would build, in a way, build towards the four agenda, because even if you want universal healthcare, you cannot have it without proper infrastructure, you know, whether it's a health infrastructure or whether it's roads that ensure that people from all corners of the state get to the clinics and all that. Kuhusiana na mbinu ya kukuza uchumi kwa njia ya haraka, Rais Kenyatta alitaja sehemu tatu ambazo ni kiwango cha taifa, kaunti na Mkenya binafsi. Fellow Kenyans, at the individual level, our economic acceleration initiative has focused on the allocation of title deeds, and I'm proud to say that we have accelerated land adjudication in a way that is unprecedented. You have to explain to the ordinary people how infrastructure, for example, the port, you know, the port in Kisumu or the port in Lamu is going to translate to their daily livelihoods, you know. Kuhusu kuwekeza katika miradi ya thamani ya juu, Rais amekosolewa mara kwa mara kwamba anatilia maanani sana swala la miundombinu ambalo mtangulizi wake Mwai Kibaki alishughulikia, huku baadhi wakisema sana imezidi sana. When Cecil Rhodes, the British colonizer, and his cohorts dreamt of the road from Cape Town to Cairo, their vision was not the road. The road was not their dream. The dream was what the road would do for them. Huku hoja ya kurejesha hadhi kwa Wakenya ikionekana kushabihiana na swala la afya bora kwenye ruwaza ya awali, hoja kuhusu tulivu wa hali ya siasa nchini ndio inaonekana kama hoja ngeni pale ukumbini. He is trying to justify this stability thing is really justifying the BBI. Rais Uhuru Kenyatta amesalia na miezi 13 pekee kabla ya kulikunja jamvi na kuelekea zake nyumbani. Duncan Khaemba, KTN News. Na kamati ya bunge la Senate kuhusu kawi